الضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين إلى آخر الآيات المقروءة. بعدكم حميد من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيره من أمان امتميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم ونندليا كوليزانا معاني جابك وفوبي كتك سورة عنكبوت ili tupate kuelewa kwa uchache kitabu cha kitukufu kimekuja na maagizo gani. Kwa hilo ndio lengo, tujue ujumbe uliokuja katika kitabu chetu kitukufu na kisha tuweze kufanyia kazi ujumbe kama huo. Baada ya Nabii Allah Ibrahim kuwaasa na kuwaelekeza na kuwaonya watu wake wasiishi katika mambo ya kuabudu masanamu, wasiishi kinyume na tauhidi, basi wakataka sasa kumaliza kumfanyia wadui kwa juhudi zao zote walipofanya, lakini Mwenyezi Mungu akamnusuru. Baada ya hapo Nabii Allah Ibrahim sasa anarudi tena kuwaambia watu wake na kuwakemea juu ya maovu ambayo wayafanyayo kwa kuabudu masanamu. Kwa hakika anaona kwamba wamechagua jambo ambalo halitokuwa na manufaa na wao, kwa kule kuwaambia kwamba waqal, na akasema Nabii Ibrahim waambia watu wake: إنما اتخذتم من دون الله أوثانا، حقيقة نيني ميشيك مسنام ميشيك مسنام كو يعبود بدلا يكم عبود من يزمقو مودة بينكم، hali ya kuwa mwataka mapenzi, kufanya hivyo ni mapenzi kati yenu tu, mapenzi yenyewe sio kwa hao, mapenzi ya kutaka dunia. Manake mnaabudu masanamu baada kumwabudu, baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yaliyo baina yenu katika nini? Katika uhai wa dunia. Mawaddatan bainakum, kwa mapenzi yaliyokuwa baina yenu, fil hayati dunya, katika uhai huu wa dunia, maisha haya ya dunia. Lakini mjue kufanya hivyo hakuleti tija yoyote ile. Kwa nini? Kwani thumma yaumal qiyamati, kisha siku ya kiyama. Sasa kisha siku ya kiyama, yakfuru ba'dhukum bi ba'd, mtakataana nyinyi kwa nyinyi. Manake hawa wataona wenzao hawakuwa sahihi, wamewatia kwenye tatizo, na hawa wataona wenzao hawakuwa sahihi, watatia kwenye tatizo. Wayal'anu ba'dhukum ba'dha, na mtalaaniana nyinyi kwa nyinyi. Wamawakum nnar, wamawakum
النار. Bila shaka mashukio yenu, mashukio yenu na mafikio yenu au makazi yenu ni moto. Kwa sababu mnafanya mambo ambayo sio sawa. Wama lakum, na hamna nyinyi, min nasirin, mtu ambaye atakawanusuru. Asa kwamba siku ya kiyama nyinyi mnafanya hivyo leo na kwa kitu kimoja, katika kushajiishana kufanya mabaya kama hivi leo watu washajiishana kufanya mabaya, mpaka yule akitaka kuelekeza kheri aonekane mbaya, achukuliwa na hatua, pia aweza kupigwa mahakamani, aweza kufungwa. Katika nchi za UK na USA, yani Amerika, utapokuwa umemkera mtoto kwa maana ya kwamba asijihusishe na mambo ya ubadilishaji wa jinsia au asijihusishe na mambo ya kuchagua jinsia, wewe bwana watiwa jela bwana. Kwamba huku wanatia na nguvu wenyewe kufanya mambo kama hayo na kukongoeana kwa msitu katika hali nzuri. Kadhalika kwa maasi ya mengine yote huku duniani wanakuwa katika hali ya kushajiishana na kujiona wao wako sawa. Lakini yaumal qiyamati, lakini siku ya kiyama itakuwa swala ni jingine. Ndio kama vile Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika surati Arafiku athathana kwamba kullama dakhalati ummatun laanati ukhtaha, kila umma ukiingia unaulaani umma mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ya yale waliotiana kwenye majanga. Na hii ndio ilivyo mara nyingine, ushabiki unamtia mtu kwenye tatizo, watu wanatoka katuandamane tufanye ili atukubali, wale wenyewe wako pembeni, kisha wale mnaanza kulaumiana. Sikwambia bwana usiende bwana ana hivi bwana hey bwana. Sasa na siku ya kiyama ndio itakuwa hivyo hivyo, kwamba watu huku wameishi katika hali ya kushajiishana upotofu wao, kupeana nguvu, lakini huko watakatana. Kwamba kila utakapoingia umma utawalani wenzake, kwamba wale ndio mtusababisha bwana, wale ndio tufanye hivi bwana, mpaka sisi tumefikia hali mbaya. Na hili, haya mambo yaliyotajwa hapa kumzindua mwenye akili, lilabibil aribu, anasema kwa mwenye akili anatambua, ana ule utambuzi wa kujua hili jambo si zuri. Na ndio siku hiyo hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuambia katika sura ya 43 67, al-akhillau yawmaidhin ba'duhum bi ba'din adu, wale wapenzi huku duniani makhalili wale wafichiano siri, al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'din adu, siku hiyo baadhi yao na baadhi wengine ni adui. Huku duniani walikuwa wapenzi, bwana nipe tafu moja bwana, na mimi wako pamoja vijiweni katika mambo ya maasi, wako pamoja, wanapia na nguvu na mipango. Lakini siku hiyo huko watalaaniana, mtu ndo anawaza ya ilaitani takadhu maa rasul sabila, laiti ya rabi ningekuwa nimemfanya mtume ndo njia yangu, ama takadhu fulanan khalila, sasa nimemfanya fulani ndo khalili wangu, ndo mwanandani wangu, ndo mwanandani wangu, mweka siri wangu, kwa sababu mambo yashabainika na hakuna tena msaada wa kusaidiana kule, kila mtu na nafsi yake. Na ya mambo, ndugu zangu Waislamu, yanaanza hapa hapa kaburini. Ukishaingia kaburini tu majambo yako yanaanza. Huu
maisha haya duniani tukaambiwa ni maisha ya kisinema, haya ni maisha ya starehe yenye kudanganya, mataul ghurur, wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Haukuwa maisha haya duniani isipokuwa ni starehe yenye kudanganya tu. Wama alhayatu dunya laibu walahu, ni mchezo mchezo tu maisha haya. Kwa hiyo lazima mtu uzingatie kesho itakuwaje. Kwa maana kwamba thumma yaumal qiyamati yakfuru ba'dhum ba'dhin, kisha siku ya kiyama mtakatana nyinyi kwa nyinyi, wayalanu ba'dhukum ba'dha, na mtalaniana nyinyi kwa nyinyi. Wama waqumun nar, na makazi yenu ni wapi? Motoni. Sio kwa mkisha ule umiano saha kumbe hao ndio walikuwa watu wazuri au watu wabaya. Huu hakuna tena namna, wewe moja kwa moja motoni. Wabillahi min dhalik. Kwa maana kwamba anaambiwa mwisho wenu na marejeo yenu baada ya matukio ya kiyama ni motoni, wala hamtakuwa na msaidizi wa kunusuruni wala kukuokoeni dhidi ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni hali ya makafiri ama waumini, ni kinyume chake. Waumini siku ya kiyama watakuwa wako namna nyingine kabisa. Yale mapenzi yenu ya kufanya mpaka muone ile jambo ni ibada, muone hivyo ndio sawa. Oh, haki za kibinadamu bwana, hapana kuzuiana bwana, mtu acha kama si ufisadi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Idh qad ra'aytum ba'd man tawadduna abaduha, kuna kwa mnaona mnapendana, afanya muabudu, muwafaqatan lahum wadatikum, kuwafike nao kwa kule upenzi wenu nyinyi kwa kuwapenda. Ndio leo tulivyo sote, tunaona wazungu wameendelea wenzetu, jambo likitoka Marekani huko tunaonekana oh, wewe ndio mtu wa kisasa, kwa kuwapenda wao. Na Mtume kashatuwekea wazi, almar'u ma man ahabba, tafuriwa nao Christianity, si Ronaldo, si Messi, si nani, ambao ukipendana na mtu katika upuuzi na yeye unakuwa umo umo. Ukipendana na mtu katika mambo ya kimaana na yeye unakuwa katika jambo la kimaana. Kwa hiyo hatuafalia bwana siku hiyo, watu wote watakimbiana, al-akhilla, wale watu marafiki siku ya kiyama, baadhi ni baadhi na duu watakuwa ni maadui kati yao, illa almuttaqin, isipokuwa wale wacha Mungu tu. Ndio maana tukaletewa saumu tuwe wacha Mungu, tupate faida na mwezi wetu huu kwa kuwa wacha Mungu, kwa sababu wacha Mungu siku ya kiyama ndio atakaojuana, ah, huyu bwana Mwalimu Abdullah, huyu bwana Akif fulani, huyu bwana Muhammad, huyu bwana kadha, huyu khatib kadha, namna hiyo. Kwa sababu yeye sifa yenu ilikuwa mnamhofia Mwenyezi Mungu, maana kucha Mungu ni imtithalu awamrillah, wajtanibu nawahi, kujiepusha na mambo yaliyokatazwa, wala amalu bitanzil, kufanyia kazi Qur'ani, Qur'ani inakutaka tufanye hivi tufanye hivyo, wastidamir rahim, kufanya kila kitu kwa hesabu, kwa sababu unajua yuko malikul wahha, yuko malikul muluk, limani malikul yawm, lillahi alwahid alqahhar, hakuna siku mwenye ufalme siku ni mwenyewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Atawauliza viumbe wake, ni nani ufalme wake leo atakayeweza kufanya yote haya? Lillahi bas wahid alqahhar, ambaye ni mpweke na anaweza yote katika viungo zake afanye chochote. Kwa hiyo mjikague kwa hofu ya maneno haya, kwa uzito wa maneno haya, Nabii Luth akakubali. Fa amana lahu Luth,
Luti akamwamini, kumwamini nani? Nabii Allah Ibrahim kuliko wale wengine wote. Wale wengine wote hakumkubali Nabii Allah Ibrahim. Akasema Nabii Luti nini? Inni muhajirun ila rabbi, hakika mimi nami yuko Mola wangu mlezi, sitaki mambo yenu ya machafu. Laana Allahu wa rasuluhu man amila amala qaum Lut. Amemlaani Mwenyezi Mungu na mtume wake watu wanaofanya amali ya qaum Lut. Huwa akawaacha watu wake akakimbia baada ya dawa kwamba mtakuja kukimbiana siku hiyo, bora hapa hapa tuepukane. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikana kwamba anatueleza baada ya Mwenyezi Mungu injai Nabii Allah Ibrahim minan nari, na hilo ni muujiza mkubwa sana anaufahamu mtu ambaye mwenye kufahamu. Mwenye akili ya kufahamu, dhakifu, ada nafahamu. Kisha Nabii Ibrahim akaanza kuwaelekea watu wake na kuwaambia kwamba hivi mnavyoenda sio sahihi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa hiyo fa'amana lahu Lut, Lut akamwamini Nabii Allah Ibrahim na akasema mimi naamia kwa Mola wangu, mimi naelekea muhajir, ni mwenye kuhama mimi ila rabbi, kwenda kwa Mola wangu mlezi. Innahu wakae Mwenyezi Mungu huwa al-azizul hakim, huwa al-aziz ni mwenye nguvu, hakim mwenye hekima, huweka jambo kila sehemu mahala kwake. Imamu Bayhaqi Jabbali fi ulumi alhadith anatuhadithia kutoka kwa Qatada kwamba awwal man hajara min almuslimina ila Allah azza wa jalla bi ahlihi kana Uthman bin Affan radiyallahu anhu, kwamba kwanza alohama kabisa yeye na familia yake yote kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umma huu akiwa na Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Vipi? Moja, baada ya kupewa mawaidha na Mtume SAW kuambiwa, ewe Uthmani, mimi ingawa mnanena sulute ala dhahranikum, nipo pamoja na nyinyi, lakini nimetumilizwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muogopeni Mwenyezi Mungu na muache yaliokuwa mabaya. Basi Sayyidina Uthmani akatoka yeye Ruqayya ambaye alikuwa ni binti Rasul sallallahu alaihi wasallam, akahama na familia yake yote ya Habasha. Hakutaka kukaa tena kwenye ardhi ambayo watu wanafanya hivyo. Fa'ata ala Rasul sallallahu alaihi wasallam khabarahuma, Mtume akataka kujua vipi wanaendeleaje na nini. Ikawa muda sana hakupata habari zao, akaja mwanamke kutoka kwa kama Quraysh akasema, Muhammad, je, umeona kwamba watu wanaokwenda kinyume na wewe, watu watakuta fitna ametoka mtu na mkeo akaondoka kuacha yeye, unatasika na mambo kama haya, wewe hali hii unaionaje? Vipi? Akasema naame muona katoka mani na watu wake wote wakaondoka, wanakimbia hapa Maka, wanahama au kuacha yuko peke yako. Basi Mtume SAW akamwambia, sahibahum Allah,
Mwenyezi Mungu ndio yuko pamoja na wao. Amewafuata mizo hiyo fitna yako katika waraka Quraysh kuja kumfitini kwamba Mtume swalla Allahu alayhi wasallam yanake ipokuwa kwamba ameambiwa kwamba wafanye mambo ya khair na anaona kwamba ile bia yake watu wanapomchumbua Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akasema na sisi tukafuata vile kwa sababu kwa wao. Kwa hiyo akahama na familia yake yote. Ndio ndio inatakiwa ikiwa sehemu unataabika kimaisha unataabika kufanya ibada zako basi wewe uhame. Sio ukasema ah bwana ndio sisi tulikuwa hivi bwana. Hali ilikuwa kadha kadha ah utafute sehemu at least unaweza kufanya mambo yako kwa uhuru hasa hasa mambo ya kiibada. Sasa utashangaa wazee wengine wanapenda kwenda sehemu kukaa kama hivyo. Kumlea mtoto wako tu ni shida. Mtoto mwenyewe anakufunga, mtoto wako mwenyewe anakutia kwenye hali ya matatizo. Sasa huna sauti ya kumlea. Siku zote wewe unambembeleza, hataki basi limekwisha lako. Watu wanaona huko ndio pakufa. Panafaa kuishi. Maisha ya dunia tu haya. Kile tumepata, mkaa kwako hapa, tafuta nini mitoa ya karibu ipo nenda. Riziki yako ya kawaida leo tutoka uzuri. Na sasa linajulikana. Wengi wale wenye culture kidogo ya kikwao ya Kiafrika na adozozoea sio bado hata dini. Wanaona sababu kwa kufai tena kulea, wanarejea. Sababu hizi kani mtu ukawewe unaishi unapata tabu na kitu. Alafu kile kitu ndio kije kwa bwana wako kije kukusumbua. Ingekuwa mtu anajua mtu hata mmoja angetaabika kukijenga kitu au kutengeneza hicho kitu. Mama anapata tabu kumzaa mtoto wake, baba anahangaika kumweka sawa mtoto wake. Kisha baadaye yeye ndio bwana mkubwa. Hii mifumo gani? Sio mifumo sahihi, sio mifumo ya kidini. Baba afanye kitakacho yeye. Tena kutakacho yeye ni maasi ya kumwepuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akuchagulia wewe uwe namna hii. Kadari yake kaitaka wewe na jinsia kadhaa. Unapimbia akwambia hakuna. Una jinsia zaidi ya 100 unaweza kuchagua mwenye utakaye. Inshallah. Laana. Mwenyezi Mungu atunusuru na watoto wetu na zama hizi. Kwa sababu haya tunasema ni kama alhamdulillah tunapata kidogo kwetu kujipa pamoyo, lakini yapo kwa njia za media. Hakuna jambo siku hizi linaojificha, hatuko huko, hatuoni kwa kishindo, lakini huku yanaingia kwa njia za media. Kwa hiyo lazima tuangalie na watoto wetu nao wanaenda vipi na hii mitandao. Tusiwaachie tu moja kwa moja mara unajua kupata hasara kwa yule mtoto ambaye ulikuwa umemtarajia. Ai inna rabbi huwa al-aziz. Kwa maana kwamba Mola wangu ni mwenye uweza, alladhi la yadhillu man nasarahu. Hamdalishu ambaye alomtaka nusra, bali yamnahu mimman aradahu bisu'i. Bali anamzuia kwa yule ambaye alomkusudia mja wake kwa na mabaya. Al-hakim fi tadbir shu'uni khalqihi. Ni mudari na mwenye hikma katika kuyapekesha mambo ya viumbe wake, anaweka sehemu ilikuwa yake. Kisha Mwenyezi Mungu akatuhadithia sasa baada ya muhawala huu na Nabii Ibrahim na kujitahidi huku, akampa neema ya watoto ambao walifanya kazi yake. Hakuna kitu kinachomfurahisha mzazi kama mtoto kuja kufanya kazi ile aliyokuwa anaifanya. Kama akiwafundi carpenter, fundi seremala, manake mtoto kama anashika kazi ile una raha zaidi. Akiwa mtu shekhe mtaka shika ile kwa anakuwa ana raha zaidi. Ingawa kazi nyingine ataona atafurahika, lakini yeye anafurahika zaidi. Akiwa mtu mwana siasa upende mtoka naye mwana siasa anafurahika zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akampa jambo la kumfurahisha zaidi, akamjalia watoto dhuria ambao walifanya kazi yake ile ile ya dawa ila Allah ambao aliwajalia pia nao ni watume. Ndio Mwenyezi Mungu akatambia kwamba wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba nafilatan. Natuka wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba in afilan ya nyingine. Tukamjalia, tukampa hiba na tukampa zawadi na tulimtunukia Ibrahim tulimtunukia Ibrahim nini? Ishaq na Yaqub, hawa ni ndugu wote. Ishaq na Yaqub wanatokana na mama yetu Sara.
na Ismail anatokana na mama yetu Hajar. Wote watoto wa Nabii Ibrahim na wote wamezunguka hapa kazi ya utume. Kwa ile juhudi aliyofanya Nabii Ibrahim na kwa kazi aliyofanya Mwenyezi Mungu akampa mambo kama hayo, akampa kwanza upendo na watu wote na dini zote. Hapo ni jambo gumu, Mwenyezi mwenyewe hapendi na watu wote. Waleka waumba na wanapiga na kuna wengine wanamchukia na mkataa. Si ndo kama hayo, Mwenyezi Mungu sasa Bwana anataka jinsia hizo mbili tu, ya kiume na ya kike. Kitokezea bahati mbaya ukachanganyika kuwa kunsa, bahati mbaya, lakini sio iradia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili mambo yende sawa, asitoambiwa unachagua mwenyewe unayotaka wewe. Sio lazima kuishi hivyo. Nao billahi min dhalik. Naomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Ay warazaqnahu min ladunna Ishaq walada wa Yaqub ba'da hafida. Tukamruzuku kwamba kumpa Ishaq na baadaye Ishaq akamzaa nani Yaqub kuwa ni mjukuu wa Nabii Ibrahim. Kwa kile kizazi dhuria Saidina Saidina Ibrahim ikawa inaendelea mpaka kuwa kupatikana utume ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika maeneo mengine kwamba watukumalizia kwanza waja'alna, na tukamjalia yeye Nabii Allah Ibrahim baada ya kumpa hiba Ishaq, kisha baadaye Yaqub. Ndio maana katika nyingine Yusuf akasema nafila, maana yake ni kitu cha ziada baadaye upata kama ni mjukuu na wengineo. Innal karima binil karim, kama ilivyosema Mtume sasa katika sahihain, kwamba mtoto mtukufu kutoka kwa mtoto mtukufu, mtoto wa mtukufu na mtoto mtukufu. Maana yake Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Ibrahim ni mtume alayhi salam, Ishaq ni mtume alayhi salam, Yaqub ni mtume alayhi salam, Yusuf ni mtume alayhi salam. Abul Karim bin Karim bin Karim bin Karim, yote ni kwa sababu vile Nabii Ibrahim alikuwa amejitolea. Kwa hiyo wahabna lahu Ishaq wa Yaqub wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab, na tukajalia katika dhuria yake, dhuria Nabii Allah Ibrahim, unabii na kupewa risala, kupewa kitabu. Wa atainahu ajrahu fi dunya, na tukampa ujira wake katika dunia. Katika dunia akapata ujira mkubwa sana Nabii Allah Ibrahim. Omar Khan wasema watu likimkubali kwa namna nyingi sana, na huko siku ya kiyama, wa inna fil akhirati lamina as-salihin, na kesho siku ya mwisho hakika yeye ni katika waja wema, yani atakuwa miongoni mwa waja wema, ili azidi kufaidika na ule wema aliotekeleza hapa duniani. Sasa wote tutakao tujitahidi kuyaishi kiafanya na sisi tuende nayo, ili tuweze kupata mafanikio katika maisha yetu. Wewe mzee akampa ujira mkubwa sana duniani, na huko akhera bila shaka ni katika watu wema, maana atapata ujira zaidi na zaidi. Fabadala Allahu ahwala fi dunya bi awdadiha fabadala wahdatahu bi kathrati dhurriya, mzee akabadilisha ule upweke wake kwa kumpa kizazi kirefu na kenye maana. Wabadala qaumahu dhalina bi qaum muhtadin, watu wake waliokuwa wamepotea Mwenyezi Mungu akambadilishia wakawa wenye kuongoka. Akambadilishia pia kwamba kizazi chake kwa watu wa kawaida kawaida, Mwenyezi Mungu akamjalia wakawa nini, ni watu wenye upata utume na kuwa na kitabu, kwa sababu alikuwa la mala wala jaha, alikuwa hana mali bila Ibrahim wala hana jaha yoyote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ghayati ladha fi dunya, akamkathirishia mali, akawa na mali nyingi sana, jaha yake ikawa kubwa,
akawa mpaka sasa kwa mitume ashinda kwa ile namna ya swala, likiweza kuswali anaunganisha swala hadi swala, kuswali adhuri akaumo kwa sali mpaka naingia alasiri hivyo mpaka linazama jua. Mwezungu alimpa wepesi huo kwa ile hali ya kumbadilishia katika huu ulimwengu kumpa kheri zaidi. Wasala maarufan bianao sheikhul anbiya, na ndo anaitwa Abul Bashar Thani baada ya Abul Bashar awwal na Nabi Allah Adam. Yeye anaitwa katika itlaqati za kiilmu kwamba ni Abul Bashar Thani, yeye ni baba wa pili katika mababa nini ya mitume. Wa baba wa viumbe au wanadamu wote kwa ujumla. Wa innahu fil akhirah min as-salihin, ay wa innahu fil akhirah la fi idad al-kalima fi as-salah wa at-taqwa مستحقين لتوفير الأجر وكثرة عطاء والفوز بالدرجات العلى من لدن رب العالمين. كما كبات ما درجة ما كبوا ما كبوا بلا ميزمونه وفيليه ألفو يكيا نالفو كوا أمجتوما بس ميزمونه ألمبا مينجي وساو كون نبجوا نبي الله إبراهيم عليه السلام alipokuwa wanasema kuwa Nabii Lut bin Haram bin Azar hakuamini yeyote katika kaumu yake isipokuwa nani, ni yeye tu kumwamini Mtume Muhammad, kwa sababu walikuwa ni watu si watu sahihi. Na hii namna gani ilikusanywa aya na hadithi za mtume kuonyesha kwamba mitume pia ilipata tabu kiasi ambacho paka iliona wao kwa wao wategemeziane katika kazi ya dawa. Ndio natakuwa na sisi leo maduati tuishi namna hiyo. Kazi hii haiendi kwa mtu peke yake. Kuna wakati mnakuwa pamoja, mmeshirikiana, mnasaidiana maarifa, twende vipi bwana, mbona mimi wewe mwenzangu unafanyaje njia hii na mimi nipite hivi hivi hivi. Ndio inatakiwa namna hiyo. Allah Ta'ala alam. Kutokana na wakati tutakoma hapo, tutakuja sasa kumhadithia Nabi Allah Lut. Sasa ameanza na kushika kazi ya ndugu yake Ibrahim kwa kuwaasa na kuwaonya watu wake sasa, ili wayashike yale ya Nabi Allah Ibrahim. Manake yeye ipokuwa amepewa ujumbe wa jumla, wale watu wake wakakataa, lakini yeye tu akakubali. Baada hapo akaona lazima niendeleze katika hali ya kuleta wepesi na kusahilisha masuala mbalimbali ya imani na tauhid. Mwenyezi atujalie tumefaidika na haya machache tueleza, atujalie miongoni ambao yastamuna alqaula yatabuna ahsana. Allahu Ta'ala a'lam. Rabbana fa'na bima 'allamtana, رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفق أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما لقطر أنثى وذكر، رب وفنا وفدهم لما ترتدي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما وخلا عتقيا علما نحظى بالخير ونقبى كل شر، ربنا وانصح لنا كل شر وقرى بالرضا منك العيون، واقضي عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل منهود، واغفر رسول أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك،
ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك عالم سر وخفى مستجيب دعواتي ربي فهمنا علوما رسول الله واحلل عنا المشكلات.